Kwengineko ni kuwa mfugaji mmoja katika kijiji cha Pungu eneo la Ngombeni kaunti ya Kwale amestaajabishwa na tukio la mbuzi wake mmoja kuzaa mtoto mwenye pua moja. Suleiman Bakari Mwajondo amesema kuwa japo aliamini kuwa tukio hilo lilikuwa mipango ya Mwenyezi Mungu ya kuonyesha uwezo wake katika uumbaji wa viumbe vyake, lakini limempa wasiwasi kwa kuwa ni tukio la kwanza kulishuhudia katika kipindi cha miaka 16 akiwa mfugaji. Kuna mbuzi wangu mwingine alikuwa kuna ujauzito, lakini katika kujifungua kwake ilikuwa maeneo kama kwenye saa 12 na dakika 20 za asubuhi. Alijifungua mtoto wa kwanza, baadaye tena baada ya dakika 20 akajifungua mtoto wa pili. Kwenda kuangalia nikapata wote wako sawa, lakini sikuwa na nini na zaidi. Baada kama kwenye saa 1 hivi na nusu nikapata yule mtoto wa kwanza ambapo ni wa kiume ana kasoro, pua yake ni moja. Sasa nikaona hilo si neno la kawaida, kwa sababu sijawahi kuona pahali pengine kama mbuzi amezaa kitu kama hicho ama kiumbe kama hivyo. Nilikuwa na wasiwasi zaidi, kwa hata nijaribu nieleze majirani, lakini nikaona afadhali nivumilie tu, kwa sababu hili limetokea kwangu mimi, nisiwe na haraka hivyo kumuelezea kila mmoja.